Mtindo wa uongozi wa John Pombe Magufuli ulipendwa na kuchukiwa kwa kiwango sawa. Magufuli hakupenda utepetevu katika serikali yake, lakini pia hakufurahia ukosoaji kutoka kwa yeyote. Vincent Odbor anaangazia hulka na silka ya kiongozi huyo aliyefariki jana jioni. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1995 na kuhudumu katika nyadhifa tofauti katika baraza la mawaziri, ikiwemo waziri wa ujenzi. Wakati wake akiwa waziri, alibandikwa jina la bulldozer kutokana na uongozi wake wenye msukumo na uwezo wake wa kufanikisha miradi. Mwaka 2015, katika uchaguzi mkali wa urais, Magufuli alimshinda aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa na kuwa rais wa tano wa Tanzania. Upeo wa safari yake kuanzia alipokuwa mwalimu wa sayansi, aliye na shahada ya uzamifu katika somo la kemia na aliyefanya kazi pia kama mhandisi wa kemia. Akiwa rais, hatua yake ya kupigana na ufisadi pamoja na utepetevu katika serikali yake ilimfanya kupendwa na wananchi. Hakusita kuachisha kazi wafanyakazi wa fisadi serikalini na maafisa waliopuuza majukumu yao. Kwa hiyo namwakilisha meneja, ujui tu. Sasa kuanzia leo msionekane hapa. Wameshakutana hapa, ni maneno tu. Sasa nimechoka maneno, sitaki maneno. Kana alisimamia hii kazi, tusimalize, panga wewe. Magufuli alikuwa mstari wa mbele kuhifadhi fedha za umma na kulinda biashara za Watanzania. Alipokuwa rais, hakupenda kusafiri nje ya Tanzania. Alipochukua usukani mwaka 2015, mbali na kupunguza idadi ya mawaziri, pia alipunguza mshahara wake kutoka shilingi milioni 1.5 hadi shilingi 1,400 kila mwezi. Aidha, alizamia katika ujenzi wa miundo msingi kama bandari ya Bagamoyo, reli na kuimarisha uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Chini ya uongozi wake, hazina ya fedha ya kimataifa IMF ilitambua Tanzania kama taifa lililokuwa kwa kasi zaidi kiuchumi katika kanda ya Sahara. Magufuli alipendwa na Watanzania na wenyeji katika mataifa ya jirani waliotamani utendakazi wake. Mimi Francis Kumba Ndulane, paka wewe uliyeshindwa kuapa, na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Lakini hatamu yake ilipokolea, Magufuli alianza kukerwa na uhuru wa kujieleza, huku harufu ya utawala wa kiimla ikianza kujitokeza. Alianza kuwawinda viongozi wa upinzani ambao walikamatwa na kushtakiwa, huku wale waliobahatika wakikimbia Tanzania. Serikali yake ilifunga vyombo vya habari vilivyokisiwa kumtusi rais na kubuni sheria kali ya uhalifu katika mitandao ya kijamii kukandamiza uhuru wa kujieleza. Kiongozi huyu ambaye hakuficha mawazo yake pia alikuwa mpingaji mkubwa wa virusi vya korona. Alipinga uvaaji wa barakoa na sayansi kama njia kukabiliana na korona. Kwake yeye, korona haikuwepo Tanzania. Wachambuzi wengi wanasema japo aliitawala Tanzania kwa kipindi kifupi mno ikilinganishwa na watangulizi wake, kurasa za historia yake uongozini ni nyingi, na idadi ya kurasa hizo inaweza tu kukaribia ile ya mwanzilishi wa taifa hilo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vincent Odur, NTV.